Okay, now we're continuing with the second speaker, using just that, finishing the list, finishing the typed out list, that's the way to put it, yes. Okay. Mwako. Kitu yenye harufu mbaya. Kitu yenye harufu mbaya. Himo. Ndiyo hilo? Ndiyo, iyo moja. Hata himo ni maana yake iyo moja. Okay. Na kuficha. Kwa. Yes, it is. Again, tena. Kwa. Stop. I think we do it once more. Tena. Okay. Tena. Kwa. Mbaya. Kha. Tena. Kha. Kubwa. Ba'a. Nyeusi. Kangara. Baridi. Chawa. Nzuri. Chau. Mpya. Bai. Tena. Bai. Bai. Nyekundu. But. Fupi. Tunga. Mdogo. Tsonto. Refu. Itangi. Weupe. Po. Naini ya ndege yanaitwa nange. Nange. Sembeko. Nyekundu, matle.